Elsie. Uniform yake ya kwanza ndio hiyo kanavalia. Your first uniform. And the Elsa Academy. No more cartoons. No more TV. No more comfort. And kwa matope na mvua usome. But what the hell? Nasema usome. Can you inform kaka zuri? I think una sweater. Ah, oh, ndio. Hebu nione. Ah, washaandika. Oh, that's smart. Nifo imeandikwa Elsie Owiti. Chicken bones have been made by hand this way since the very beginning. Six and five. Siku ya kwanza kwa shule saa moja. Saa moja siku ya admission. Yani, tayari kuna watu darasani kesho. Watu wako class na mwani. Ah, be play group. Kwana admission ilianza lini? Baba, shilo some? Ukuja kwa Dr. Elsie Owiti? I'm a lawyer? 30 years from, 20 years from now or 25 years from now? 25 or 25, how many years from now?